kukosekana. Yaani player ana kitumbo ka kama kandamila. Ongea nao utakesha. Yaani kila mtu anataka umfanyie fair yeye. Kila mtu umfanyie fair yeye. Baada ya acheze mpira kwa watoto wadogo. Vitu vingine unapitisha tu vimepita. Mtu bado anataka uvirudie. Oh, Nye bwana nye wanja huu mshazoeana. Yaani wanja wao. Huu ni uwanja kila mtu anataka umpe fair yetu. Player mkubwa sana wa mwakani. Ubaka! Fika! Player mkubwa sana wa mwakani. Hii goli. Matako amemvimba eti goli gani?